Kwanza kabisa nataka kuzungumza juu ya huyo mwanamke, sio bibi yangu. Ala. Huyo sio mke wangu. Tuliachana miaka 1983. Na tuliachania kotini. Lakini kwa sababu mimi ni Mwafrika ambaye anajali watoto wake, huyo mwanamke tulikuwa tumezaa watoto na yeye, nikaona ana shida, anahangaika Nairobi, nikampa makao akae, nikamtunza, mwisho akawa kibaraka. Akajaribu kutaka kuning'oa mimi na nyumba yangu. Kwa hivyo ya mambo anayofanya ni yake. Tumeachana, tunastakabadhi za kuachana. Leo hawezi kuzikwa kwangu. Baka ile mali baba yangu alikuwa amelipa, ililipwa akarudishiwa. Vitambulisho stakabadhi ziko za divorce kupitia koti. Na ameenda kotini kusema kwamba nimemuoa mara ya pili. Wewe kuna mwanamke mkora huyu, wajane na yeye. Afanye mambo yake. Mtu mwingine ambaye anasimama. Unajua, tuseme ukweli. Wewe kama umehusishwa na mudhama siku moja kuitwa bwana yake au baba yake, utatafuta njia kuacha hiyo jina kweli, hata kama umerogwa wewe. Hiyo jina utaishikilia mpaka kaburini. Kwa hivyo hana shida yeye. Anajua na nashikilia nini.